2021 ukuwa ni mwaka wa mabadiliko kwetu, ukuwa ni mwaka wa kusoma neno, wa kusoma neno wenyewe, siko kuambiwa, wenyewe. Unakaa asubuhi, you just study the word of God. You just feed your heart with the word of God. Unajaza moyo wako na neno la Mungu. Hilo neno la Mungu likakae ndani yako. Neno la Mungu liwe msingi wa maisha yako. Hilo neno la Mungu liwe furaha yako. Hilo neno la Mungu likawe kila kitu kwako. Neno la Mungu. Siko kuambiwa.